والمؤمنات إلى يوم الدين. أما بعد فلا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن من ابتغى نال رضاه وحصل فوق ما يتمنى فاتقوا الله تعالى فإن التقوى هو الدرع الحصين والعز الحصين. أيها جواب الله nakusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhana jalla jalalu na kumtii. Kwa hakika mwenye kumcha Allah subhana jalla jalalu atapata radhi zake Allah tukufu, na mwenye kumcha Allah subhana jalla jalalu atapata zaidi ya vile alivyokuwa anatamani. Ayuhal muminun, inama naftahu kitabu Allahi azza wa jalla, wakati tunapokifungua kitabu cha Allah subhana jalla jalalu tunakuta kalamullah, tunayakuta maneno ya Allah subhana jalla jalalu yameanza na aya isemayo bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Na tunaposoma katika historia tunaambiwa maneno ya kwanza kuteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako ambaye ameumba. Idhan fa bismillahi jalla jalalu, kwa maana hiyo katika jina la Allah subhana jalla jalalu kuna siri miongoni mwa siri zake Allah subhana jalla jalalu. Istaudaha fiha, ameweka katika majina haya, na kwa ajili hii amefungulia Qur'ani yake tukufu ambayo ni maneno yake, na kwa ajili hii ametaka mtume wake kwamba aanze kusoma kwa kupitia jina lake tukufu ambalo ni Allah subhana jalla jalalu. Na unapoingia katika kitabu cha Allah subhana, ukaanza kutazama baadhi ya ayat, utaona Allah subhana jalla jalalu anawataka Waislamu wamuombe kupitia majina yake yaliyokuwa matukufu na yaliyokuwa bora, turidu Allah au idu rahman ayyama tad'u falahu al-asma'ul husna, muombeni Allah mtukufu. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waambie muombeni Allah mtukufu au muombeni Rahman, popote mtakapoomba basi Allah subhana jalla jalalu anayo majina matukufu, ombeni kwa majina hayo. Allahu la ilaha illa hu lahu al-asma'ul husna, Allah hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye, hakika yeye Allah mtukufu anayo majina yaliyokuwa matukufu. Miongoni mwa siri, miongoni mwa asrari zilizopo katika kuanza na majina ya Allah mtukufu ni kwamba yule mwenye kusoma na kuanza na jina la Allah mtukufu anapata baraka kutoka kwa Allah na anapata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hayatu insan, maisha ya mwanadamu yanapokuwa yako mbali na baraka za Allah subhana jalla jalalu, yanapokuwa yako mbali na taufiki ya Allah subhana jalla jalalu, tatahawal min an-na'im ila al-jahim, yanabadilika yale maisha kutoka kuwa ni neema kuelekea kuwa ni katika moto wa jahannam, kutoka kuwa ni furaha kuelekea kuwa ni wasiwasi na shakaa. Mwanadamu anakuwa taim halu la yahtadi ila tariq, anakuwa haongoki katika njia. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake yamekosa taufiki ya Allah subhana jalla jalalu. Ayuha ikhwana karim, lakum mithal, unaweza ukatazama mithali, mfano Allah subhana alipoanza kitabu chake katika sura ya pili, sura al-Baqara, ameanza kwa herufi za hijai ambazo kwa takriban Waislamu wote duniani wanazijua: alif lam mim, ishara min Allah azza wa jalla anna hadha alkitab yatakawanu bi ahrufin ta'lamunaha wa ta'rifunaha, ni ishara kutoka kwa Allah mtukufu ya kwamba kitabu hichi kinatengenezeka kutokana na herufi ambazo nyinyi mnazijua na mnazifahamu. Na kwa ajili hii akawawekea challenge wale
شهداءكم إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. قالوا لتالي سورة موجة لا كما انتم موجة عميسي كما كنتم موجة عميسي بس شركيانين كبا موجة وكتاني والي وفطاحل الأدب ولمبيب وفسيه لغة الكرام ويكتوها كي يبقى مالين ويكبقيك وكتجنيزة عمارة سيكتوكوا عزولي سيكتوكوا وتجنيزي الفانو وليه الفانو القرآني الله تقوفا كما بيك سورة الإسراء وابا وقصانيك هذا مجيني لأنا دام وسيديان كتكهين لكن مش وسيكو لكوانا الإنسان يقف عاجزا أمام هذا التحدي wanadamu amesimama akiwa ameshindwa mbele ya changamoto hii inayotolewa na Allah subhanahu jalla jalalu wa anna bihadha almakhluq aldhaif na wapi anaweza mwanadamu dhaifu kama huyu anyatahaja rabba akawa akaingia katika challenge na mola wake walakin madha hadda fi hadhihi alhuruf walisma ni jambo gani limeingia katika hizi herufi na majina hata imekuwa ni mochis kwamba imeshindikana kwa wengine kutengeneza kutokana na herufi zilizokuwa hizo zingine zipokuwa ndani yake imeingia barakati min Allahi azza wa jalla wa tawfiq minhu, kwamba katika herufi hizo kunaingia barakati za Allah na tawfiki yake Allah subhanahu jalla jalalu. Kwa ajili hiyo imetofautika baina ya maneno haya na maneno mengine. Binadamu wanatengeneza vyombo vya usafiri mbalimbali, wanatengeneza boti, wanatengeneza meli zinapita katika mabahari. Lakini pamoja na hayo, ikitokea dharuba kidogo katika bahari, utasikia ile meli iliyokuwa inazingatiwa kwamba ni bora na ni aqwa, na watu wanaingia wakiwa na amani, wakiamini watafika salama, inageuka inakuwa ni shida na dhoruba, na wote wanaamini kwamba watahiriki na hakuna atakayeokoa isipokuwa Allah subhanahu. Lakini tazama, tazama kile chombo ambacho kimetengenezwa na kikapita katika bahari bismillahi kwa jina lake Allah subhanahu jalla jalalu, wa hiya tamurru bihim fi mawjin kaljibal, chombo kile kilikuwa kinapita katika mawimbi makubwa sana sawa sawa na milima, lakini kilifika salama kule kilipokuwa kinakusudiwa. Sababu yake tunamuona Sayyidina Nuhu alayhi salam alipokuwa anaenda safari, basi alianza kwa kusema bismillahi majreha wa mursaha, kwa jina lake Allah mtukufu kwenda kwake pamoja na kufika kwake pale na kutakiwa kutua. Ikaingia katika kile chombo barakati za Allah subhanahu jalla jalalu, ikaingia katika kile chombo taufiki ya Allah subhanahu jalla jalalu, basi mawimbi yaliyokuwa makubwa kama bahari hayakuathiri chochote katika chombo kilichotengenezwa kwa mbao na misumari, kama anavyosema Allah subhanahu jalla jalalu katika sura At-Taha. Aina nisabi mwanadamu inatakiwa ajitahidi katika kuzitafuta barakati za Allah subhanahu jalla jalalu, ayaanze maisha yake kwa kumtaja Allah subhanahu jalla jalalu, amtegemee Allah subhanahu jalla jalalu, afanye mambo yake kwa kutaka barakati za Allah subhanahu jalla jalalu, amuombe Allah mtukufu tawfiki yake, asitegemee sana nguvu zake akafiri zinaweza kumwondosha pale aliyoko, na asitegemee sana elimu yake akafiri itaufaa zaidi ya barakati za Allah subhanahu jalla jalalu. Kwa hakika tunaona wengine wamepewa elimu lakini ikikosa tawfiki ya Allah subhanahu jalla jalalu na kuwa ni neema ile ile aliyopewa. Allah anatuhadithia katika Qur'ani ya kwamba mja miongoni mwa wale walipewa elimu, basi ile elimu ikamfanya ikamporomosha katika ardhi, fa atba'ahu shaytan, akafuatwa na shaytan, wa kana min al-khasirin, na yakawa ni miongoni mwa walipata hasara. Na wakati huo huwa anatuhadithia Allah subhanahu jalla jalalu juu ya mja aliyepewa elimu, alafu Allah mtukufu akaweka akaweka barakati na tawfiki katika elimu yake, akawa kiongozi anamuongoza hata mtume wa zama zake. Unaweza ukarejea katika sura ya
kuusogeza sasa hivi na kheri. Yote haya ambayo tunayasema, tunakusudia kusema ya kuwa barakati za Allah na taufiki ya Allah inatakiwa katika maisha yetu ya kawaida, maisha ambayo yamejaa taasa, yamejaa huzuni. Kila ambaye ana huzuni, kila ambaye ana shida, basi ajitahidi arejee kwa Allah subhanahu jalla jalaluhu, aonge mlango wa Allah subhanahu jalla jalaluhu, amwite kwa jina lake Allah subhanahu jalla jalaluhu, achukue mfano uliowekwa ndani ya Qur'ani ambacho ni kitabu chake Allah mtukufu kimefunguliwa, bismillah, kwa jina la Allah mtukufu. Bimaana, kwa maana bismillahi qiraati, kwa jina la Allah tunaanza kisomo changu. Bismillah astaeenu bihi, kwa jina la Allah ninamtegemea yeye. Bismillah natawakkalu alayhi, kwa jina la Allah ninamtegemea yeye, ninamwomba msaada yeye. Kwa namna hii basi maisha ya Muislamu yatakuwa ni muntazim, yamepangika, anapata zile barakati za Allah subhanahu jalla jalalu, basi yale yaliyokuwa ni mazito au matukufu anayafanya ni mepesi, kwa sababu hakuna zito lilokuwa kwa Allah subhanahu jalla jalalu. Innama amruhu, hakika amri yake Allah subhanahu jalla jalalu, ila arada shay'a, anataka kitu basi huwa anakiambia kun fayakun, kuwa na jambo hilo likawa. Akulu kauli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa ad'uhu yastajib lakum innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'du fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah. Tuzamu katika imani, zama miongoni mwa zama, alikuwepo mtume miongoni mwa mitume. Mtume yule alikuwa katika zama ambazo mfalme wake alikuwa ni Mutakabbir, mtakabbir. Hana analoabiwa. Akafikia katika ujeuri mfalme yule, hata akazusha na akadai ya kwamba yeye ni Allah mtukufu anayestahili kuabudiwa. Maashadda wakahata, ubaya ulioje wa Bwana. Amekosa yote ya kusema isipokuwa adai ya uluhia Mungu. Akafikia ubaya sana, kwa ubaya kuliko waliofikia wanadamu wote katika maisha. Tume yule akajitahidi kwa kila hali, mpaka ikafikia wakati ametoka na watu wake, wamekwenda mpaka katika dhifu mbaha, shatii mbaha, pembezoni mwa bahari, wanakimbia kutokana na shari ya mtume yule, ya mfalme yule. Wameshafika baharini ikiwa ni kundi kubwa, maelfu ya watu wanakuelekea ni upande wa pili wa bahari, na upande huu kuna mfalme na majeshi na kila ambacho kinamsaidia katika kuendeleza upande wake. Haikamjia mfalme yule ya kwamba hawa wanaokimbia siwezi kuwaacha, lazima niwapate nikawaangamize ala ukrati abihim, wale walipo basi ndio kwa mwisho wao. Kwa aina ya mafaru na ya kuwapi makimbilio. Mbele yao kuna bahari, nyuma yao kuna mfalme akiwa na jeshi, hali ya kuwa wao la haula lahu wala quwwa. Hawana mjanja wala hawana nguvu. Bi hadha al-waqt as-sa'b, katika wakati huu kadha hilawla taqalam, kisa cha matumaini kimetaa, kisa cha kukata tamaa kimetanda, matumaini yameondoka. Wala yasbutu fi mithli hadhihi alhala illa almu'minu taqim mutawakkil ala Allah haqqa tawakkuli, hawezi kusimama katika hali kama hii isipokuwa mu'min mcha Mungu anayetegemea Allah ukweli wa kutegemea. Jeshi limekaribia na mfalme
fajaraba tilki ajam, na makundi mawili yakaonana. Kundi la kwanza la hawa madhaifu mustadhafina fil ardh, hawana chakula, hawana silaha, hawana nguvu, bahati mbaya pia hawana pa kukimbilia. Na kundi la pili, kundi la mfalme mwenye nguvu, mwenye silaha, mwenye jeshi, na tayari amewadilii. Katika wakati huu inakuja amri ambayo ukiitazama dhahiri yake waweza kusema ni amri mtafi, ni amri ambayo ya chini, unaweza ukasema ni ya kipuuzi. Katika wakati mgumu kama huo ikaja amri, lakini kwa yule muumini ambaye yathiku billah, anamwamini Allah tamama thiqa, ule ule utaminifu wa kumwamini Allah subhana jalla jalalu, la yatazaza, hawezi kuwa na kutatikisika katika wakati kama huu. Inakuja amri kutoka kwa Allah mtukufu, inamwambia Musa alipokuwa hasa aiba, chukua fimbo yako halafu piga katika bahari. Katika akili ya kawaida ya mwanadamu unafikiri kuchukua fimbo na kupiga katika bahari kutasababisha nini mbele ya jeshi kubwa linalokuja tena? Unafikiri kutabadilisha nini kwamba je, kupiga fimbo katika bahari kunaweza kukaleta mabadiliko, kukaleta meli za kuwavusha watu hawa na wakaelekea upande wa pili wa bahari? Lakini inapokuwepo taufiki ya Allah subhana jalla jalalu, inapokuwepo baraka ya Allah subhana jalla jalalu, jambo dogo ambalo mwanadamu anaweza kaliona ni dogo likawa ni kubwa na likasababisha kutokuwa umma. Anapiga Nabiullahi Musa na bahari inagawika katika njia 12, na wale umma mzima wa maelfu ya watu wanapita katika bahari kama wanavyopita katika nchi kavu, kwa sababu ile pigo lilikuwa ndani yake kuna barakati za Allah subhanahu wa jalla jalalu, na kulikuwa na taufiki ya Allah subhanahu wa jalalu. La haqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an tarfa akhaka bi wajhin tayyib, mtu asidharau jambo la wema hata kama ni dogo kiasi gani, hata kama alikutana na ndugu yake kwa uso wenye bashasha, wenye furaha, wenye tabasamu. Tendo dogo ambalo wewe unaweza kulianza asubuhi, ukitaka kupanda kipando chako ukasema bismillah, ukataka kula chakula chako ukasema bismillah, ukataka kusalimiana na ndugu yako ukasema bismillah, ukataka kukaa katika sehemu yako ukasema bismillah, ukawa unaingia kazini kwako ukasema bismillah, wakati unafungua mlango wa duka lako ukasema bismillah. Waweza kuniona ni dogo katika maisha ya kawaida, lakini zile barakati za Allah, ile taufiki ya Allah itakayokuwa inakuteremkia kutokana na kwanza kwako na jina la Allah mtukufu itakuwa ni kubwa sana, na italeta athari katika maisha yako ya kawaida. Tunamwomba Allah mtukufu atuteremshie baraka zake katika maisha yetu, na atujalie miongoni mwa wanaopata baraka zake. Hadha sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qaidi al-ghurr al-muhajjalin, وقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت وزدت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن ازواجه امهات المؤمنين وعن سائر الصحابه اجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات الى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عداها.
اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشايخنا ومعلمينا وأساتذتنا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.